Mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na leo katika video hii nitakwenda kuzungumzia kuhusu comment katika Python. Namna gani ya kuweza kuandika comments katika programming language hii ya Python. Kama tayari umeshajifunza baadhi ya programming language huko mwanzoni kabla ya kuja kujifunza Python, basi tayari unafahamu comment ni kitu gani. Lakini kama bado hujafahamu na ndio kwanza unakusikia kuhusu comment katika programming, basi leo nitakufahamisha comment inavyokuwa na vipi ambavyo tuna uwezo wa kuandika katika programming language ya Python. Kuna uandishi tofauti kulingana na language ambayo unajifunza. Kuna language nyingine zinafanana uandishi wa comments, lakini nyingine zinatofautiana. So comment sio kingine bali ni maelezo tu ambayo yanaelezea kuhusu kodi zako. Na comment siku zote zinakuwepo huko katika source code tu, lakini katika programu yako unapokwenda ku run utaona ikidisplay kule katika output, kwa sababu interpreter anakuwa hazingatii, ana ignore comment zote ambazo zitakuwepo katika kodi zetu huku. Comment inakuwa inatusaidia sisi kama developers ama users ambao wanahitaji hizi source code kwa ajili ya kuziangalia na kuzifahamu. Basi kwa kupitia comment tuna uwezo wa kuweka maelezo kuhusiana na kitu ambacho tunakifanya katika baadhi ya kodi zetu ambazo tunazitengeneza katika hizi program zetu. Na hii inasaidia sana utakapokuwa na large project, mfano una project kubwa sana, unatengeneza faili nyingi, program kubwa, na itakubidi uweze kutumia hizi comment ili kuweza kukumbusha wewe sehemu fulani umefanya kitu fulani, ili utakaporudi mara pili uweze kufahamu sehemu hiyo umefanya kitu gani. Na vile vile kama utakuwa ni mtu wa kushirikiana na developers ama programmer wengine katika kudevelop system ama programs mbalimbali, basi itakubidi uweze kuweka comment ili kuweza kumjulisha yule mwingine ambaye naye anafanya hiyo project. Mnafanya kwa pamoja, mnashirikiana na contribute, aweze kufahamu umefanya kitu gani, na hata kama ukiweka change yoyote aweze kuelewa kwa hapa kuna change imefanyika na kitu ambacho kimebadilika ni hichi. Kwa hiyo na yeye ana uwezo wa kuendelea na kuweka comment, hata wewe ukija una uwezo wa kuona na kuendelea. So hiyo ni comment. Ina umuhimu mkubwa sana, lakini watu wamekuwa wakipuuzia, wamekuwa wakidharau kuweza kutumia comment, lakini sisi tutajitahidi kuweza kutumia comment katika mafunzo yetu haya ya kwenda kujifunza Python kuanzia mwanzo hadi mwisho. Sasa katika Python uandishi wa comment ni rahisi sana. Just kwa kuanza tu na alama ya hash ama really katika mstari wako wa hiyo dokumenti yako na kuandika hiyo comment ama hayo maelezo ambayo unahitaji kuandika. Kwa mfano, mimi nahitaji kuandika comment hapa, kwa hiyo nitaandika alama ya really, then nitaandika program hii ni kwa ajili ya kuwasalimia watu wa Python. Okay, hii ndio comment yangu, na kama unavyoona rangi yake imepiga rangi ya kijani. Visual Studio Code imekwambia inakuwa ina highlight hii mistari yetu katika source code zetu na kuipa rangi tofauti kulingana na hiyo kazi ya mstari. Hii ni comment na tumeanza na hashtag hapa ikimaanisha hii ni comment. So hapa chini nitaandika print function yangu kwenda kuprint ujumbe. Mfano nitaandika hello Python people. Okay, nimeandika hello Python people na save, control S kuweza kusave na run programu yangu, na moja kwa moja naona imetoka hii statement yangu ama hii function yangu ya kutoa output tu hapa ambayo ina string literals hello Python people, ndio output ambayo nimeipata huku chini. Lakini ukiangalia tumeweka comment na interpreter hakuweza kuizingatia wala hakuweza kuitoa katika output, just inabakia katika source code zetu. Na mimi nikija siku yote ile najua hapa nilikusudia kuwasalimia watu wa Python ambao kina nyinyi ambao mnajifunza pamoja na mimi hapa kuhusu programming language hii ya Python. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuandika comment katika programming language ya Python. Na si hivyo tu, una uwezo pia wa kuweka comment mbele baada ya kumaliza mstari wako fulani, pengine statement yako fulani. Unaweza kuweka hash hapa then ukaandika hiyo comment yako, pengine unaelezea mstari huu, pengine unasema hii ni line 1 just for printing the message. Unaweza kuweka ujumbe wote ambao mwenyewe utaona kwako ni rahisi, na language yote unaweza kutumia, lakini ni vizuri kuweza kutumia language ya English. Pengine una contribute na watu ambao hawaelewi lugha ya Kiswahili, lakini Kiingereza
imekuwa ni lugha yenye kufahamika na walio wengi, kwa hiyo ni vizuri kutumia lugha ya Kiingereza katika kuweka hizo comment zetu, ili kama una collaborate na watu wengine nao waweze kufahamu kile ambacho umekiandika hapo na ulichokikusudia. So hii ndio comment the way ambavyo inaandikwa katika Python. Kama unavyoona nitakuleta kupitia programu yetu, lakini hajaweza kutoa ignore hizi comment ambazo zimo katika source code yetu. Sasa sometimes unakuwa na project kubwa kama nilivyotangulia kusema, unakuwa na kodi nyingi sana. Ukiwa una develop unafanya issue nzima za programming, basi kitu hicho ni cha kawaida tu. Unakuwa na program ambayo ina faili nyingi, ina kodi nyingi, kwa muda mwingine inaweza ikakuchanganya ukasahau wewe mwenyewe ulioandika hizo kodi. Lakini utakapokuwa na comment, utakapokuwa ukitengeneza vitu vyako, unatumia comment kuweza kuelezea kodi zako, basi hata utakapoganda muda wote ule ukirudi tena, hata kama mwakani, una uwezo wa kufungua na ukaweza kufahamu hapo umefanya kitu gani na ukaweza kurekebisha. So nadhani leo tufikie hapa, tuishie hapo. Umeweza kupata kuelewa kuhusu comment katika Python programming, na kama kuna sehemu nimekuacha, unaweza ukaniuliza katika sehemu ya comment na nikaweza kujibu. Asante sana.